لا حول. قوم يا مرودي. وانا ما فاهم. لا فوقك يا كمان. في بيتنا. بورو ندوك. Nawacha mambo yenu ya kifamilia, bia nanusitana mambo ya familia. Mambo ya kifamilia vipi? Hebu nisikilize ndugu yangu. Wewe ulisema Najma yupo kwa Chado. Tangia asubuhi wanapika, wanapakua, sio mapanzia, sio nini. Lakini wewe Najma unasemea wewe, mimi nipo naye tangia asubuhi. Alitoka mara moja tu, yani ametoka kama ndani ya dakika 10, ameenda kununua vitu vya kupika na karudi na akapika. Sasa wewe unaniambia kwa alitoka kutwa nzima, sijajua ni yupi yule. Ndio maana nikakwambia mara kwanza. Ni masuala yenu ya kifamilia. Mimi ni waache na familia yenu muweze kuongea kivyenu vyenu kifamilia. Mimi na wewe twende nje tukaongee masuala ya kiume. Siwezi kuongea mambo ya kiume na mtoto mdogo afu hakika yuko pale hapa. Niko nanizalilisha kaka. Oh, nisikize Cheusi. Sawa. Hii taarifa leo naletea mara hii ya pili. Sio unaelewa eh? Yeah, ni kweli. Mara ya kwanza ulikuja ukasema mdogo wangu sio na mimba, sio na nini, nikahangaika mpaka kwenda kumpima kama unakumbuka. Tena ulikuja na ushahidi mpaka wa kulia. Kama ukuja leo. Na leo pia umesema kuwa mdogo wangu yupo wapi? Kwa Chado kutwa nzima mpaka saa hizi. Lakini mdogo wangu yule pale nipo naye. Na leo mmoja roshadili wa kulia. Sasa unataka kutuacha, unatuacha ili weje. Hem nisikilize. Kwa hiyo wewe umekuwa ni mtu wa kuleta taarifa za uongo, si ndio? Yaani kila siku unaleta taarifa ambazo hazijakamilika, haziko sawa, yani hazina mfano aina yoyote. Maana yako ni kwamba ni nini? Yaani shida yako mimi nigombe na mdogo wangu au ni nini? Eh? Upo tayari kuiteketeza familia yetu, si ndio? Lakini kaka hii taarifa za ukweli ujue na ushahidi nao ujue ndugu yangu. Mimi siongei tu mlete kuongea. Labda tu ndugu yangu nikwambie kitu kimoja. Mimi leo nina ushahidi wa kutosha. Yaani sio kama naongeongea lalo poka poka kwa sababu na yeye mhusika na Najma yupo. Labda nimuulize. Aya. Eti mama, leo wewe unakutana na bonge barabarani paka mkajilo kadi kwenye simu. Eh? Tena ukamwambia kabisa kwamba nikitoka sokoni napita kwa Chado nimemiss sana. Sio wewe? Wewe nikome, mimi na bonge wapi na wapi? Kwanza mimi na bonge hatuongei. Nilikuwa nakusikia toka hapo nje mara oh sijui nina nini kaenda kwa Chado, umbea tu mtoto wa kiume. Nisikize wewe kunguru. Sawa? Unaletea sana ujumbe zako. Na nishazichoka. Tambua fika. Mimi ni mtu mzima. Na akili kuzidi wewe mbaya kumzidi yule kidege upepo. Aha, kumbe ndio uloleta kwa kakaangu taarifa za mimba eh. Mimba hiyo mimba gani? Ulinipima? Unafanya mimi mpaka na kakaangu nagombana naye kisa mimba mimba. Umbea tu mtoto wa kiume. Oh, Najma. Ina nani mdogo wangu apumzike. Sawa eh? Shauja kaka yako anapenda ampea. Sasa mzee. Sasa mzee mwanangu mimi kosa langu lipi mwanangu? Au kuja kukuambia mwanangu? Bona voice kuna mtu amekwambia unakosa. Mwanangu lakini one day unajua kuelewa maneno yangu ninayoongea mwanangu. Ila ipo siku utasema mwanangu Cheusi alikuwa anaongea kweli mwanangu. Sume nilewa mwanangu. Sasa tulitoka nje tukaingia ndani tukasema tutakuja kuongelea huko. Si ulikubali? Mbona kuondoka? Au kwa sababu usha tinginganya unataka kuondoka, si ndio? Unaleta mimi uongo ile ile kiajabu ajabu mimi nikuelewe, sina maana yake. Kugombanisha familia yetu, utachukulielewe wale pale wale. Wale niliongea hivyo wakafly si nini? Oa, omboy. Oa. Leo ni Msumali. Joa. Joa. Mwanangu mimi unajua kitu tulia. Mimi kitu ninachokuwa. Najma! Najma! Netemna! Shake it, baby. Gavana nishtuka. Mbona pumzi mekata au nimekufa? Kumbe mama mekata natupa shuka. Mkukwa karibu tanesu. Mama nguangu wewe. Karibu. Karibia mimi. Aha. Nikupimia shilingi ngapi? Ah, mama ngwengwe. Kwani mtu anaweza kanywa gongo 10,000? Nipe buku, nistueze ni nikutafakari nijue kama tunaendelea. Haya. Ngwengwe. Sikia. Mwekee kwa ya buku eh? Haya sawa. Ah. Mama ngwengwe, watu wanalitaka jimbo hilo. Uwe mpenzi kimapenzi. Vipi, ushamjua alokuandikia barua au bado? We nawe,
hata glasi moja hujatia mdomoni, ushaanza kulewa. Unaropoka. Sasa ukishalewa si utaanza kukata viuno wewe. Hapa ni sehemu ya kunywa na kuondoka. Anywae aondokae. Aenda kwao arara. Basi nisamee mama ngwengwe, nisamee mimi. Shake it, baby. Oh, anko huyo. Wengwengwe. Wengwengwe. Mbona mwagia pombe? Ndio nisho kumwagia sasa unatakaje? Hapa ushaambiwa pauzi gongo. Wewe unakuja na gongo yako. Nataka umletee mamangu matatizo au sio? Kila kitu unachukulia baridi. Wengwengwe. Umeanza kuchizika au? Mama tulia. Tena tulia. Utaelewa tu. Toba. Mama Ngwengwe unamwona mwanao lakini? Wengwengwe. Mama Ngwengwe unamwona mwanao lakini? Wewe rudisha kisu wewe. Wewe rudisha kisu jamani eh. Changanyikio. Afande kikofia. Umekuja saa ngapi? Mbona sija kuona? Hivi, ni kweli huyu mteja amekuja na gongo au nyinyi ndo mmempa gongo? Mbona kama Ngwengwe kuna mchezo anaucheza? Naam. Sawa. Acha niingie ndani nikakague kama kuna gongo au hakuna. Alafu mimi na wewe tutaongea vizuri. Una akili kweli wewe? Yaani baadaye unisaidie mtoto wangu anakimbizana na mtu na kisu. Wewe unakazania kuniambia unauza gongo na uzagongo. Wewe chizi eh? Wewe una akili eh? Yaani mimi siwezi kukaa hapa nikakuongea na wewe. Mimi nataka kutafuta mwanangu naongelea gongo tu. Mama Ngwengwe, fungua mlango, mimi ni askari. Unachokifanya ni kosa kisheria. Uko wapi baby? Nimelala. Naomba unisikilize kwa umakini. London nimemtambua mbaya yako ni nani. Na nimemjua ambaye analeta habari zetu kwa kaka. Ni nani? Ni cheusi. Unajua sikukwambia tu. Ila kaka anajua vitu vingi kuhusu mimi na wewe. Anajua kuwa tulishaye kuingia ndani mimi na wewe. Na cheusi akafunga kufuli kwa nje. Na pia anajua kama yeye ndo mwanaume wangu wa kwanza. Na ukiacha kaka kujua, leo cheusi kaja nyumbani kwa masikio yangu nimemmsikia akimwambia kaka yote tunayofanyaga. Yaani kamwambia yote hadi kuhusu voice note alionrekodi bonge. Kodi voice aliyokurekodi bonge amelopoka. Ndio. Sasa umejuaje wakati ipo kwenye simu ya bonge? Ujusu kweli mbea mbea ndugu yangu. Awe kweli snitch nimempitisha. Yani kanirusha bangi zote yani. Ndo hivyo baby yani. Yule sio rafiki yako. Usije ukampa siri tena yoyote. Yani mimi mpaka naogopa yani. Nisije kuja hapo siku akamleta kaka na polisi. Nikanirusha bangi zote. Sio nikimkamata, sio nianza kumtafuna bichausi. Chumkiani, siyo kwenye kichwa, nenda sielewi. Sana kwaje mtoto wa kiume anakuwa mbea mbea hiyo? Kwani uko wapi wewe? Mimi niko nyumbani tu. Kaka akamtoa cheusi ndo nikaamua nikupigie. Sikiza. Hizo habari zonipa miakili yangu haiko sawa. Unaweza kuja geto mara moja? Ah, chado kila siku. Mimi leo siji bwana, napumzika. Kuona nikatalia katisha kwambia akili yangu haiko sawa. Sasa unavokataa una maana gani? Unataka mimi akili yangu niweke sawa wapi? Lakini sasa chado wewe umezidi. Kila siku nije kwako tu kama una mapepo. Kuona kuja au uji? Na cheusi je akimwambia kaka? Kitengo cha ulinzi nitampa Ngwengwe. Ah, lakini tena bwana ndio kila siku. Ah. Mimi sitaki bwana. Basi sawa usije. Alafu mimi nitajua wapi kwa kuweka sawa akili yangu.
shake it, baby. Vipi mwanangu, hujaumia? Hapana mama. Fadhali. Hivi ulikuwa serious kumfukuza ule mteja au maana ulivyoondoka tu afande kikofia naye akaja. Nikasema afadhali. Maana sijui ingekuwaje angemkuta ule mteja na ile gongo pale. Sijui tungekuwa wapi mwanangu. Mama mimi askari yule nishamwona toka mwanzo. Ndio maana nilivomletea tu pombe pa nikashtuka. Na ndio maana nimeucheza ule mchezo wa kumwagea pombe ili askari asipute ushahidi. Na lile tukio la kumshikia kisu sikumaanisha nataka kumchoma. Ilikuwa ni mbinu ya mchezo kumtoa kwenye eneo la tukio. Kwa sababu bora ungekamatwa peke yako kwenye kuojoa unaweza ukajitetea. Lakini tungekamatwa wengi, kila mtu angejitetea kivyake. Mama, wengine maboya. Ya Rabi nafsi yangu. Unajikuta wewe uko central zako uko nje. Kweli mwanangu wewe genius. Ukimaliza shule, nikakuachia ile biashara uiendeleze. Utakuwa na maendeleo kuliko mimi mama yako. Yaani natamani babako angekuona. Mama mimi afu yangu nilivyokuacha nyuma. Nikasema ule askari akiingia ndani akakuta gongo, ungesha kuwa jela. Wewe nilivomuona tu askari, nikasema afadhali mwanangu wangu kaondoka. Nikamwambia, "Wewe vipi afa nikikofia hapa kwangu bila hodi? Shida nini?" Akasema, "Oh, sijui gongo, si unauza, sijui ni kusachi." Nikamwambia, "We!" Nikafunga mlango wangu na kufuli. Nikatoka balu. Wapi? Sasa hapa tunze tukatembee kidogo. Tunze tudajali mazese. Tukisha rudi, atakuwa kashaondoka. Sasa mwanangu, hicho kisu kichimbie. Atunduke. Mke wangu, unajua mjomba wako simuolewi kabisa. Maana ameniambia leo tukutane, tuongozane kwenda kudai deni. Lakini cha kushangaza, nafika nyumbani kwake, hayupo. Yaani sasa hivi simuolewi kabisa. Mwanzo tulikuwa wote, kila hatua tulikuwa tunaifanya, kuanzia kwenye kesi mpaka kwenye kufikia kwenye madeni. Lakini sasa hivi naona simu zangu hashiki, ananidharau, sasa anajitea uko bize, yaani sielewi kabisa ananichanganya mjomba wako. Yaani mume wangu, huyo mjomba mimi ndo simuelewi. Maana mimi nilishaongea naye kila kitu. Lakini nashangaa anafanya saizi kila kitu ndivyo sivyo. Sasa hapo sijui ninafanyaje. Maana mimi siwezi kuendelea kumsubiri yeye tundukadai deni wakati anajitia muda wote yuko busy. Na yule jamaa kadri muda unavyozidi kwenda atajisahau kuwa anadaiwa. Lakini mume wangu, kwani usimsamehe tu huyo mtu? Mbona mimi nimeshaachana naye? Wewe koma. Yule jamaa lazima alipe fidia yangu. Yaani amchezee mke wangu, alafu nimwache hivi hivi. Tena anaenda kumdai sasa hivi. Shake it, baby. Ah, umenifurahisha sana kijana. Ah, se. Sijaka wakini macho. Moja nihakikishe mwenyewe. Moja, mbili, tatu, nne, tano. I say, uchumi mahudi tena yawani. Hivi ndo navotaka. Kwa hiyo nijilini tena. Kesho au? Kesho kutwa mzee. Kishukutwa. Sawa, ina shida. Kikubwa tu zingatie tu. Maokoto. Sawa kijana. Anko. Mjomba. Naam mjomba. Tuna siku nyingi hatujaonana. Na simu zangu uko okay. Na wala nyumbani kwako nikija huko muda wote sikuona. Unajua nini? Yaani baki kidogo tu nikupigie simu. Bwana Anko, mimi nakuja. Ah, lakini nikaona sio mbaya nije nipitie ile deni kwanza. Alafu nikishachukua ndo nije kwako pale.
unakujaje peke yako wakati tulikubaliana tuwe tunakuja wote kufuata hilo deni? Ah, mjomba, sio vibaya kuja peke yangu mjomba. Kwani wewe uniamini mimi mjomba? Eh? Amekupa shilingi ngapi? Ah, mjomba, uweze amini. Amelipa haka kashilingi 50 tu. Na kauchumi kenyewe kalivyoyumba. Hapana mjomba, sio kwa 50,000 haizungumziki kitu chochote. Huyu analeta dharau. Na yeye fika anajua tumekubaliana tulipane pesa kila siku mbili atupatie shilingi 50,000. Sasa hivi atujaje sisi na muda gani hapa? Afu leo ninakuja na tujaje 50,000. Oya bro. Ah ah. Mjomba sikiliza. Tulia, calm down. Cool down, tula mshindo. Tunazungumza nyumbani. Nyumbani yanko. Hapana mjomba, sio kwa 50,000 haizungumziki kitu chochote. Ah ah, sikia blaza. Mbona mjomba wako anakuja kila baada ya siku mbili kuchukua hela? Kwa hiyo anampa 50,000. Hii hapa nilompa leo jumla ni 150,000. Mjomba, anachokisema ni kweli? Hivi ni kweli? Unaniuliza mimi tena? Hivi unajua mjomba nilikuheshimu sana. Na hakuna mtu aliyompa heshima juu kama wewe mjomba. Lakini sasa hivi naona ninakuivunja heshima yako. Mjomba, tazungumza nyumbani bwana. Huyu ajue tacho chochote hapa alipo. Sina shanga shanga. Mimi sina cha kuzungumza na wewe mjomba. Sasa nasema hivi mjomba, kuanzia leo mimi na wewe mjomba ni paka na chui. Mjomba sitokuheshimu tena na sitokuhitaji uje nyumbani kwangu tena na sitokuita tena jina la mjomba kuanzia leo. Bro, kuanzia leo nitakuwa nakuja mimi mwenyewe hapa. Utakapomuona huyu usimpatie kitu chochote kile. Nitakuwa nakuja mimi mwenyewe blaza. Ah, anko. Ankoli. Ndo menuna. Nilikuambia usitolee macho hela za watu, matokeo yake ndo haya sasa. Sasa sikiliza. Yaani haya mambo ya kifamilia wewe hayakuhusu. Nitaendelea kukusumbua mpaka uchumi wangu utakapokaa sawa. Umenielewa wewe mjomba? Wewe mimi sio mjomba wako. Yoyote mwenye kipato mimi ni mjomba wangu. Sasa nishaambiwa nisikupe tena hela wewe mpaka aje mbuzi. Sijui umenielewa. Sikiliza wewe. Sisi wote ni ndugu. Yoyote atakayewahi kuja ndio unayetakiwa kumlipa hiyo hela. Na sio kuleta maneno yako hapa. Chefu fiu. Kumbe umekuja. Ah, kumbe upo. Mimi nikadhani ushaondoka maana akili zako nazijua eh. Umekuja kweli? Ah, karibu hapo. Usingekuja ningeondoka kweli. Yaani ungesikia tu shwa sipo. Ah, nimeshajua ungeenda kunisaliti kweli. Huo umalaya Chado. Umalaya wapi? Wala sio umalaya. Afu mbona kuwa na wanawake wengi kidini na sui? Safi tu. Acha kumkufuru Mungu. Ina sui si mpaka oe. Huo unaotakufanyaye ni uzinzi sasa. Na hata huo tunaofanya ni uzinzi. Ila basi tu. Lakini nikimaliza shule unioe. Ili isui vizuri. Ah. Freshi tu. Kwa nini ufikiri mwenye spendi? Yaani mimi mwenyewe nakutamani kinoma noma. Yaani ukimaliza shule tu kila kitu fresh. Alafu yaani natamani nikuone uno mtaani unapita pita nini? Niangalie hivyo vibanio hivyo. Vibanio? Eh. Ndio nini? Wewe vibanio vijui? Bwana mimi sivijui bwana. Tena. Lakini ndio hiyo chosi sio mtu. Yaani sio rafiki kabisa. Usije ukakaa naye chini kumwambia sidi. Nimekuelewa. Nitoka kwenye simu vonipigie. Nimekuelewa very well. Yaani cheusi alichofanya amechanganya vidude. Cheusi kazima ngoma kaenda kujisaidia. Ila baridi mimi naye tutamalizana tu. Lakini hiyo sio sababu nimekuitia. Yaani nimekuitia unipunguzie hasira na hasira ujue. Ena, sila kinoma noma. So, kiyo.
Sogea. Oh mahaba, yamenifika sana mimi. Oh sana mimi, yamenikaa koni. Mbona kama joto baridi, naona mizuka imezidi. Ukiwa unanifariji, nimetulizana.